Kemuli Wamomo Station Medical Facility in Kirinyaga County. Mr. Speaker, I rise pursuant to Standing Order 53(1) to seek a statement from the Standing Committee on Health regarding the reconstruction of Kenya. Hari nimetoka Kirinyaga ni jambo la kushuniza kwamba hata kiwanda cha kutoa pamba shamba lake lishaenda na ni to seek a statement from the Standing Committee on Education on establishment of public teachers training college in Kirinyaga County. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to request for statement on amputation of baby Ridwan Yasilunu's fingers at Kirwaya County Referral Hospital. Nitakuwa sifai kama sita mwambia waziri ya kwamba kuna watu kutoka Kirinyaga sehemu ya Gadigiri ambao wamekaa miezi tatu bila stima.